Rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to An-Nasheed. My name is Abdurazak Ingutia. And today, I have a little bit of a kiss. Walaikum salam. Vipi? Alhamdulillah, niko poa. Pole sana, last week sikuwepo. You decided to dump us. Lazima utuambie. No, I travel. I went to Dar es Salaam. Yes. Kisha umetuletea ni? Korosho. Yes. Lazima tuta make sure. We must find out ziko wapi. Tuzile. Next time, inshallah, I'll bring them. Na next time, usituache. Because the viewer back at home, ameku missi sana. I miss them too. That is why I'm here today. Wana mpaka nimevaa nyeupe leo ili ukikosa kuja. Weupe wote uwe kwangu. Vizuri. Welcome to An-Nasheed, vile nilivyokuwa nasema. Leo tuzungumzia nini? Leo tunaenda kuzungumzia Lailatul Qadr. Na pia tunaenda kuzungumzia Zakatul Fitri, na tunaenda kuzungumzia pia Eid, na pia tunaenda kumalizia na Sitat. Yeah. That's so fantastic. Alhamdulillah. Mimi naona Ramadhani imeenda mbio, lakini Sheikh tuambie bana. Naam, alhamdulillah wa salatu wassalamu ala sallam amma ba'd. Kwanza tunashukuru sana. Naona mmebadilisha kipindi kwa Kiswahili, sio kwa Kiingereza. Ambapo mimi nakubali tu. Ametoka Tanzania huyu. Nikiingi hapa nikusikia kwa Kiarabu ndio kumeharibika leo. Na najua ni somo kwa kali lakini ni sawa. Na kwa hakika mpendwa msikilizaji, leo ni siku muhimu sana kwa sababu leo ni International Quds Day. Siku ambayo kwamba Uislamu ulimwengu mzima unaadhimisha kuhusu human rights in the world and especially in Palestine. Vile vile inaitwa Jumatul Wada, Ijumaa ya kuaga. Watu wengi sana wamelia msikitini. Nimekaa na baadhi ya wazee wanaojua maana ya Ramadhan, walikuwa wanalia wakisikia Ramadhan inaondoka. Na leo misikiti mingi itakuwa inafanya ikhtima ya Qur'an. Yaani leo ndio wanamalizia juzu ya mwisho ya Qur'an. Na baadhi ya misikiti hiyo ni Masjid Imtiaz Ali ambao kwamba mimi ni chairman wa Reja Safias pale. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu leo, Muislamu yote anayetazama leo, tafadhali kwenda msikitini wako upate kuswali tarawih, ndio upate tahtima ya Qur'an. Na huwezekana siku hizi ambapo kwamba ziko ni Lailatul Qadr, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man kama mtume kama atasimama fi Lailatul Qadr imani na ihtisaba na kufira lahu ma takaddama min dhambi, na wengine wakaambia ma taakhara baadhi ya ulama. Yani ukisimama Lailatul Qadr kwa kutaka thawabu za Allah na samehe madhambi yaliyotangulia yote, baadhi wazuri wengine wanasema pia anaokuja. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu leo aende msikitini, na ikiwezekana niunge msikitini, tulale pamoja, tuswali tarawih, baadaye tutapumzika kidogo, tutasimama kiamu lail saa 8, tukitoka hapo tutaswali tahajjud, kutoka hapo tuswali fajiri insha Allah. Katika hizi siku zimebakia zote, tujibidisheni tulale msikitini ikiwezekana. Ustaz, hapo penye umefikia katika kusema kuwa watu watafaa, itakuwa vyema sana watu wakikutana msikitini kisha wakafanya ibada za tarawih kisha qiyamul layl baadaye. Umenikumbusha wiki iliyopita tulizungumzia jinsi itakavyopaswa mtu kuipata usiku wa Lailatul Qadr. Je, katika kufanya hivi itakuwa mwakimbizia kupata Lailatul Qadr, ama haswa umuhimu wa kufanya vile ambavyo umesema itakuwa vipi? Umuhimu wa kwanza, ndugu yangu, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia walal akhiratu khairu laka minal ula. Mwisho mwema ni bora kuliko mwanzo mwema siku zote. Ni mbaya sana mtu kwa mfano awe mheshimiwa alafu atolewe. Utaona waheshimiwa wengi sana Nairobi hujificha hata kuonekana. MCA, MP, kwa sababu Mtume Muhammad SAW alitumia irhamu thalatha na urumie watu watatu. Azizu qaumin dhalla, mtu mshindi wa watu akidhalilika. Waganiyu qaumin iftakara, na mtu alikuwa tajiri akafukarika. Wa alimun dhalla baina aljuhal. Na mwanachuoni ambaye kama amepotea katikati ya wajinga. Subhanallah. Yaani hiyo inaonyesha mwisho mbaya ni vibaya. Afadhali uwe maskini. Nakumbuka jana nilikuwa nimekaa na deputy president na pale the short breakfast. Sasa miaka yote mimi na organize ile event, na akasema kwa kuwa yeye kiatu cha kwanza alivaa wakati mzee Kinyata amefariki. Naam. Alikuwa na miaka yote mguu chuma deputy president. Lakini leo anasema anashukuru Mungu kukaa na wakubwa kwenye meza kubwa. Sasa unaona mwisho mzuri yani. Kule nyuma hakujalishi mwisho. Kwa hivyo siku ambazo zimebakia, ndugu yangu, tumefanya mengi mabaya. Sasa hizi siku zimebakia tumridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Enyi ambao kwamba mmekata tamaa
mmefanya israfu kwa sababu Mwenyezi Mungu, msikate tamaa kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi siku zimebakia za mwisho, tumrudishie ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uenda leo kwa sababu ndio watu wanahitimisha Qur'an, ukaandike usoma Qur'an nzima kwa kuhudhuria leo tu. Wallahi muhimu sana. Subhanallah. Naam, ndio maana watu hizi siku zimebakia hasa leo. Watu na kesho ni public holiday, yani usilale msikitini, tulale msikitini leo, isipokuwa ukiona mke matata mume matata unajui yuko wapi. Mimi na swali, kwani kwa nini Mwenyezi Mungu aliamua kuweka hii siku ya Lailatul Qadr kuwa ni siku ya siri, haijulikani ni siku gani specific? Iliwekwa kwa sababu kuna watu matata kama mimi. Mm-hmm. Ingekuwa kwa sababu kazi zetu ni nyingi, tupigania dunia, mm-hmm, tulikuwa tunategea tu 21, 23, 25, kwanza kama ingekuwa ni tarehe siku fulani, watu hata wangefunga kama bila kuambia. Watu wangefunga, wangewajele siku wafunge peke yake. Kwa sababu una hakika wewe unafunga Ramadhani nzima lakini umepata 83 ya sasa, ya nini kujisumbua? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakaficha hii siku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua ni siku gani. Usidanganywe ni mtu, alikuwa anajua. Lakini pia naye maadamu Mwenyezi Mungu aliifanya iwe siri, alihakikisha imekuwa siri, lakini kidogo alitupatia hints. Kwa sababu hint yenyewe ikiwa mtu amekupa kama lecturer, mara nyingine mimi nasomesha chuo kikuu. Na kuna mara nyingine ambapo wanafunzi someni mahali fulani mpaka fulani, fulani mpaka sasa ukiwa mwerevu utajua anasema nini. Mm-hmm. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maadamu alimwambia Mtume Muhammad tuelezee, Mtume Muhammad SAW akatwambia 21, 23, 25, 27 au 29. Na ulama wengi ulimwenguni wamesema ni 23 ama 27. Wengi ndio wamekubaliana, wengi ndio watu wengi pigania hapo. Hapo ulipotaja 23 ama 27. Naam. Umenikumbusha mazungumzo ambayo nimekuwa nayo majuzi. Mmoja wetu akanambia, hivi nani anataka kati yetu niwaoneshe Qur'ani inavyosema kuwa Lailatul Qadr ni tarehe 27. Mm-hmm. Kweli ni tarehe 27 ama itakuwa ni yeye mwenyewe tu ana mambo yake, ama hebu fafanua. Ni yeye tu amepanga mambo yake. Mm-hmm. Qur'an haijazungumzia 27. Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia inna anzalnahu fi lailatul qadr. Hakika tu sisi tumeshusha Qur'an katika usiku wa cheo. Mm-hmm. Hapo sasa ndugu yangu, kwa sababu misikiti mingi ikifika leo tarehe 27 uandio wanamaliza Qur'an. Naam. Hapo ndio wengi sana uwaona leo ndio siku yenyewe. Mm-hmm. Kwa sababu leo ni Qur'an na completeka inamalizika misikitini. Mm-hmm. Sasa wengi ambao kwamba wanafasiri 80% hasa vijana na ulama.com. Naam. Mimi nishatoka kwenye .com kidogo. Wajua miaka mingi walikuwa kinitadeshia.com. Wanakubaliana nani leo kwa sababu Qur'an inamalizika leo. Wanasema 23 Qur'an haijamalizika misikitini. Mm-hmm. Kwa hivyo 27 wengi ndio wanapigania sana. Mm-hmm. Naam. Ndiyo maana yake. Pia inasemekana kuwa kuna zile signs za Lailatul Qadr, watu wanasema sijui unaona kitu nyeupe hivi. Sasa mimi leo ningependa utuambie vizuri hizi signs za Lailatul Qadr ni gani? Ndio ili mtu akiona na joke nimeona na naye nimeona Lailatul Qadr. Kwa hakika sign hizo hazionekani isipokuwa kwa watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huwezi kuzieleza. Ndio kama pale nilikueleza ndugu yangu wiki ambapo kama dada yetu alikuwa hayuko, kwa kuwa kuna watu huona vifo vyao. Mm-hmm. Na mimi mwenyewe nime testify watu ambao kwamba wameniambia kwa kuwa Sheikh Hassan mimi hatutaonana tena, na kweli hatutaonana kweli. Hana. Zaidi watu nilikwambia zaidi watu 20. Unajua mara nyingi sana mimi wanafanya ushauri na saha. Mm-hmm. Watu wakiwa wagonjwa hospitali, wengi unakuangalia watu wakifa kwenda mochari, na vile vile kuwasafisha watu waliofariki. Kwa hivyo nimesafisha watu zaidi ya 500, na wengi wanakueleza kwa kuwa nitakwenda watu wa Mungu. Sasa unaona haizi kueleza umuulize mzee umejuaje, ni ngumu kueleze nini kimfanya juu, isipokuwa tu mama mmoja ambaye kwamba alifariki nenda kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wallahi alifariki yule mama. Kwa hiyo alimuona kabisa, alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia man ra'ani fil manami faka annama ra'ani hajja subhanallah au shaitanu la yatasabahu bi au kama qala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema ukimuona kwenye ndoto ni yeye. Watu wengi wamemuona, sitaki kueleza kuhusu mimi, wengi wamemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimuona ni yeye kweli, sababu shetani anajifanyisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shetani anajifanyisha na mimi, wewe na mtu mwingine, lakini hawezi kujifanyisha na mtume kabisa. Mm-hmm. Lakini sasa ukimuona mtume kwenye ndoto yako utajuaje ni mtume? Utajua tu. Utajua tu. Nitakupa tu kisa kifupi tu, Mimi ule mwaka nilienda haji nilikuwa kijana mdogo. Mdogo wako zaidi. Nafikiri miaka 10 na 20, 21. Yeah. Niliota kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
nikaiona iko black, yani giza, niko pande ya giza. Ikanisumbua sana hiyo ndoto, ilikuja mara tatu. Nikaenda kwa shekhi wangu nikamueleza, akaniambia kuna maasia wafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakao kumzuru, lakini kuna maasia wafanya, ukiyawacha utakuja. Na wallahi maasia nilikuwa najua, kila mtu anijua. Niliyawacha mwaka mwingine nilikwenda, nilikuwa maskini kabisa, hata nyumba sina. Nikaja nikalipiwa tikiti ni mtu. Na ulipokwenda pale ulizuru kaburi lake Mtume Muhammad? Lazima mimi hata nikienda haji ilikuwa nia yangu kubwa, hata si haji, nilikuwa mzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wakajaribu kupata haji. Hiyo kaburi ilikuwa sawa na ile nilikuwa kwenye ndoto yangu? Ndio kabisa. Haki ya Mungu nilipofika pale ndio ile ile. Mashaallah. Ndio ile ile, kwa sababu mimi ninashukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya watu waweza kuchungulia ndani. Unajua kabla Mtume Muhammad nimejengewa nyumba. Baadhi ya watu ambao wamekubalika kuchungulia, mimi ni mmoja. Nilichungulia na ni ile ambayo niliona ndani ya ndoto. Ndio hiyo hiyo. Mashaallah. Mashaallah. Sasa kuna wengine wanasema katika ile usiku wa Lailatul Qadr. Naam. Mvua inanyesha sana. Naam. Kama inakuwa gani msimu wa mvua? Si sana. Si sana. Manyunyu kidogo. Ulama wengi wanakuambia Lailatul Qadr ikipita lazima mvua ipige. Na hilo mimi nalikubali. Kwa sababu kwa miaka mingi hapo kwamba Ramadhani imekuwa hata wakati ambao kwamba hakuna mvua kabisa. Kiangazi. Kuna siku ambapo utakuta mvua inanyesha hata mkugundua. Ilinyesha kama dakika kama 10 pap ikaisha, na hata hamtagundua kwa sababu mpo ndani ya msikiti. Mtatoka mkute kama kumesafishiwa. Hiyo ni kweli iko, na baadhi ya ulama wameeleza ndani ya vitabu, lakini usije ukasema kwa hiyo ni dalili kwa kuwa ati Mtume Muhammad alieleza, lakini hiyo ni moja ya vitu kwamba watu wameona ulimwenguni. Naam. Hivi na swali moja. Naam. Akiishi mtu tangu kuzaliwa kwake mpaka wakati anafariki na akose kuwahi Lailatul Qadr hata moja, nini itakuwa ni hasara yake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote ambaye kama ameruzukiwa Ramadhani nzima, wacha tukisema hiyo umri mzima. Naam. Ramadhani moja, hii moja kutoka tarehe moja mpaka 29 na 30. Na mtu huyo asijaliwe kupata Lailatul Qadr, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyo mtu ni mtu mwenye hasara. Na ni mtu ambaye kama amekoseshwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nakuuliza swali ndugu yangu. Utaikosa vipi Lailatul Qadr isipokuwa wewe ni mtu dhalim kabisa? Kwa sababu Lailatul Qadr inapatikana kwa kivipi? Inapatikana kwa kuweza kutoa. Niliambia watu tangu Ramadhani mliponitapa mwanzo, makumbuka, nilisema kilo kina msikitini kama wewe ni fukara, beba pesa ngapi? Shilingi 10. Naam. Kilo kina tarawih. Kwa hivyo lazima uende ishai na swali tarawih. Naam. Utoe shilingi 10 peke yake kila usiku. Mm-hmm. Kwa hivyo ima utapata umetoa shilingi, lazima itakupata Lailatul Qadr umetoa usiku huo. Na uhakisha kila siku unaswali tahajjud. Tarawih kwanza na imam kila siku na tahajjud. Na vile vile upate kuunga jamaa zako, kama kwa kutumia SMS wale mmekosana nao. Lazima itapatikana Lailatul Qadr. Kwa hivyo ikiwa kweli tangu Ramadhani anze mpaka sasa umefanya nilisema, lazima umeipata. Lazima umepata. Utakuwa labda hujapata ile complete, yani yote matano umeyafanya. Lakini lazima limoja katika ulilifanya. Naam. So, kwa hiyo kupata Lailatul Qadr haimaanishi tunaiona hivi. Hapana. Ni zile kutoa unavyosema. Naam. Sasa mimi nilikuwa nadhani unaiona. Watu wengi usema uiona, hata kuna mmoja alituamsha juzi juzi kwa msitini. Jamaa njoo angalia nyota ile nyota ile inapita, shua ile kupita. Ile Lailatul Qadr ngambia la, si Lailatul Qadr hiyo. Basi umefanya vizuri kufanua, kwa sababu wengi wetu tunadhani unaiona. Naam, watu wengi huwa wanafikiri hivyo. Tuliamsha si msikitini mtu, tena tunafujo sana. Asema nyota ile, sijui mimi ya Mungu, lakini ilikuwa shooting star. Ilikuwa shooting star, lakini akasema ndio na tarehe ile ya Lailatul Qadr. Naam. Kwa hivyo yeye ilikuwa uzushi. Ningependa tuzungumzie sasa kwa sijui kama una lingine la kuongeza kutana leo Lailatul Qadr. Naam. Watu wakisema manake Lailatul Qadr, wanasema it's the night of power. Yes. Better than a thousand years, right? Yes. So lakini pia nimesoma kwenye book fulani ya hadithi inasema kuwa Lailatul Qadr ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu alimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama zawadi kwa umma wake. Naam. Sasa mbona Mwenyezi Mungu alisema ni zawadi kwa umma wake? Nitakueleza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi Waislamu kwenye Qur'an tunaambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, sisi ndio bora wa watu tulotolewa kwa watu kabisa. Sasa kila kitu Waislamu wanafanya ni bora kuliko dini yote ile nyingine. Tamu. Vile umevaa wewe, Mtume alivaa hivi. Vile anazungumza, Mtume alizungumza hivi. Yaani unajikaza kila kitu kwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anapatia wale maswahaba story ya mitume waliotangulia. Naam. Ati Nabii Adam alisijui miaka 1000 na Nabii Allah Nuh alisijui miaka 1150.
Sasa akamwambia kiosini ubabora na tunaishi miaka kidogo itakuwa vipi shini mabora kuliko wale? Ndio Mtume Muhammad SAW akiwa amelala na wasiwasi, kwa nini iwe hivi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshukishia hii sura, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairum min alf shahr. Ndio maana siku ya kiyama tutakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna umma wote watakuwa wamefanya ibada na mambo mema kutuliko sisi, kwa sababu ikiwa utajaliwa kupata tu lailatul qadri, tuseme inshallah Mwenyezi Mungu atajaliwa kupata angalau 20 20 times 83 ni miaka 1700 na. Kwa hivyo tayari tutakosha mpita mpaka Nabii Allah Adam kwa umri na ibada uliofanya. Umenielewa? Kwa sababu mitume wote siku ya kiyama watakuwa chini ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyoeleza na sahihi hadithi sahihi. Kwa hivyo watakuwa vipi, wana mali nyingi na pia tuko sawa. Nabii Allah Musa alayhi salam aliomba siku ya Isra na Miraj, Mwenyezi Mungu nijalie na mimi niwe katika huu umma. Nabii Allah Musa kumbuka alikuwa na umma wake, aomba yeye awe chini ya Mtume Muhammad SAW. Naam, wote watakuwa Mtume Muhammad SAW anasema kwa kuwa wa Adam waman wala au kama kala watakuwa tahta liwa yawm al-qiyamah wala fakhr, watakuwa chini ya bendera ya Mtume Muhammad SAW siku ya kiyama. Kwa hivyo inshallah uangalie siku ya kiyama vizuri, utamwona Adam pande hiyo, utamwona Yusuf pande hiyo, utamwona yeye pande hiyo, kwa sababu wote wao wako chini ya Mtume Muhammad SAW, hata Isa salam. Naam. Jambo ambalo mimi sijawahi kulisikia sehemu yote, ndio maana tofurahi sana kwa nayo hapa leo inshallah. Nina jambo moja ambalo ningependa kuuliza. Hivi tukisonga mbele tukiachana na siku ya Lailatul Qadr. Kisha tuzungumzie mambo ambayo yanakaribia Idi ama baada Idi kishafika. Mambo gani ambayo Muislamu anafaa kutekeleza? Jambo la kwanza ambalo kwamba mtu anafaa kufanya la muhimu zaidi, kwanza ni kutenga zakatul fitri. Naam. Ni jambo la maana sana kuweka zakatul fitri, kwa sababu Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifaradhisha zakatul fitri kwa kula Muislamu mume, mke, kijana, mzee, hata mkijana mtoto ambaye kama atazaliwa ile siku mwezi ujionekane, mwezi ukionekana, iwe mtoto amezaliwa second moja kabla ya mwezi kuonekana. Naam. Huyo lazima atoe zakatul fitri. Naam. Atakayezaliwa baada ya mwezi hatoi, lakini atakayezaliwa kabla ya mwezi atatolewa zaka. Atatolewa zaka. Nakumbuka mwanangu Muhammad, Mungu amweke, alizaliwa tukiwa na mwezi Aga Khan Hospital. Nani mtolea zakatul fitri? Kwa sababu Mtume Muhammad SAW alisema tolea zakatul fitri. Aha. Na yeye amempa jina Mtume Muhammad SAW, basi lazima zakatul fitri atolewe. Na kutoka hapo mpaka leo lazima atolewe, hata mtoto wa siku moja yani lazima atolee zakatul fitri. Na ni wajibu. Yaani zakatul fitri unaitoa yaani inafaa kuwa pesa ama inafaa kuwa unaweza toa kitu chochote kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema swa'un min tamrin au sha'irin au kama qal, ni pishi. Pishi ni kipimo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakwambia ni system, Islam is a system. Ukienda Madina enda katika museum ama Turki. Alhamdulillah tumezuru Turki, tukaona vitu vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeenda Madina ziko museum. Alikuwa na kama yeye alikuwa kipima na mkono. Mkono wake ndio ulikuwa unatumika kama kipimo cha. Sasa ulama wakati ule wakachukua kile kipimo wakatengeza kitu fulani tume baadaye alikuwa aletewa kama zaidi akawapima nacho. Kiko mpaka leo. Sasa kile kwa hesabu yetu sisi kama Kenya ni 2.25 kilograms kwa chakula cha mji. Yaani sasa unajua Msomali apenda nini? Pasta. Mswahili apenda nini? Wali. Naam. Ukija kwetu bara huku wa Kikuyu wa Meru tupiga piga chapati, si ugali. Ugali ni una pesa, chapati. Yaani chakula kile decent. Na watu ugali siku hii atakuletea taabu. Na waru pia. Ah, ugali na bala zake. Mimi napenda ugali, mimi ule ugali tangu mimi naweza kula ugali mwaka mzima. Kilo kija kwangu jikoni hakukosekani unga wa ugali. Hata mimi nakula biriani, nakula mimi ula ugali. Hata mimi katika kulelewa kwangu nikiwa mdogo mpaka umri ambao nafikia kuwa mkubwa nimekula ugali kila siku. Nakuwa nakula ugali kila siku kwa maana yake wewe ni mluya. Kweli. Sasa chakula gani kile decent? Unatoa 2.25 kilograms. Ulama wamekubaliana unaweza kutoa in form of money. Sasa ningependa nikuulize hapa. Katika
hizi siku ambazo tuishi sisi. Naam. Kiwango ambacho mtu anafaa kukitoa cha hela kinafaa kuwa kiwango kipi? Unajua mtazamaji, mimi ni mmoja katika members wa Muslim Marriages Committee, vile vile ni katika Muslim Education Council, na vile vile ni katika Majlis ya Ulama ya Ahlu Tariqa, na zaidi ya Muslim Association. Na kwa sasa tuna committee katika Young Muslim Association, kila siku tunapiga hesabu ya kila kitu. Hesabu kama tunapigania sasa ni Nairobi ni at least shilingi 350 Nairobi. Naam. Wajua tunaangalia ulimwengu wa leo vile huko. Nairobi ukimpa mtu shilingi 350 na umpe mtu wa Kwale ni tofauti kabisa. Ukimpa mtu Embu shilingi 300 anaweza kula mpaka na familia nzima. Sabsita mashamba kila kitu kiko. Lakini Nairobi shilingi 300 zitakutosha nini? Tikiti peke yake shilingi 100. Nafikiri unaelewa nazungumza nini. Kwa hivyo kwa Nairobi tunahusia watu watoe kama shilingi 400. Na ndio kiwango mkao tumeweka mpaka pale Mtia za Ali Masjid katika ile committee. Lakini ukienda kando kando ya Nairobi 350 inafaa. Na miji ya nje yote hizi taa ndogo 300 inafaa. Umeelewa? Ndio zakatul fitri. Lakini ukitaka kutoka shakani vizuri, toa hiyo 2 1/4 ya chakula utakuwa umetoka kwenye shaka sasa wewe. Kwa hivyo pale hakuna ikhtilafu, mtu akitoa 2 1/4 kilo ndio bora, kwa sababu mfanye vile mtu Muhammad Soma alifanya. Lakini shida ni kwa kuwa ndugu yangu tukikuletea unga kila mtu na utakuwa na stoa ya unga, nyama huna, mafuta huna. Ndio ulama wakapitisha waruhusiwa kumpa mtu pesa. Ndio nipange. Sasa nauliza, kama unatoa hiyo pesa na kama unatoa hiyo chakula, unatoa kila mwezi ama unatoa vipi? Hapana, Ramadhani ni zakatul fitr. Zakatul fitr. Kuna ile zakatul fitr. Zakatul fitr tuko zaka, mambo zaka takuja baadaye. Sasa hivi tupigania zakatul fitr. Ndio nilikwambia Ibn Abbas radhiallahu anhu alivoeleza, kwa kuwa hii inatoirisha saumu yako. Mtu ambokwamba anafunga Ramadhani na asitoe zakatul fitri, saumu yake inabakia katikati ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo hii zakatul fitri tunafaa kutoa muda gani? Muda gani ndio vizuri zaidi? Vizuri zaidi ni pale sunna haswa, ni pale mwezi umeonekana. Mwezi ukionekana tu ndio sunna, mpaka kabla ya kuswali salatul Eid. Salatul Eid kishafika imepita. Imepita, lakini ulama wamesema kwa dharura waweza kuulikomea mtu ni pesa au kupata ama nini, unaruhusiwa kutoa baadaye. Lakini ukitaka kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia nini? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kila kitu ukifanya jaribu kufanya kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo toa wakati huo. Lakini ulama wengi wamesema hata ikifika tarehe 29 unaruhusiwa kutoa sadaka. Isadisa tayari unajua Ramadhani ishakwisha. Na sasa kama ulikuwa umetuma pesa na ikachelewa kidogo ikafika baadaye salat. Innamal a'malu binniyat. Hakika ya amali ni kwa nia. Wewe ulitumana ikakwama katikati, hakuna kulaumiwa. Thawabu umepata. Sasa ningependa usipange kufanya kusudi. Naam. Alafu useme mpesa. Ajua delay, ajua uliza kuna delay leo au tunasubiri delay. Naam. Usitume siku ya delay. Kama unataka kukutana ni utatoa tu wakati ambao unafasiri. Naam. Naam. Lakini sasa nilikuwa nakuuliza hivi, unaweza tuambia tofauti baina ya zakat na zakatul fitri? Naam. Zakatul fitri ni ya Ramadhani, ya kutuahirisha saumu zetu. Na zakatul fitri unajitolea wewe na kila alokuwa chini yako. Kwa mfano kama huyu ndugu yangu yeye hana kitu, na Mwenyezi Mungu inshallah ampe, amjalie katika matajiri ulimwenguni inshallah akhira, na wewe pia inshallah. Lakini lau kwa bahati mbaya ulikuwa huna kitu, kwa hivyo unafuturu kwangu daily, nitakutolea. Lakini ukifuturisha watu 100 lazima utatoa hela ambayo inawafikia wote 100. Ikiwa hawana uwezo. Ikiwa hawana uwezo. Mtu kama ana uwezo ajitolea. Unajua sisi tunadandia kula futari kwa baba zetu, wazee wetu, akina Sheikh Salim na nani. Lakini tuna uwezo. Kwa hivyo hatutolei sisi. Lakini kama kuna mafukara, yeye wajua mafukara atawatolea. Lakini ashapa hagalla, ile hagalla wajitolee. Sasa ninalosema ni kwa kuwa umeelewa zakatul fitri, unatolea mpaka watoto. Lakini zaka na kijakazi je? Hata kijakazi kama unaye, unamtolea. Naam. Mtoto yuko chini yako unamtolea. Lakini zaka hutoleagi mtu. Hapana, zaka unajitolea wewe mwenyewe. Na zaka hii ambayo hii zaka hii haina utajiri. Hii zakatul fitri ina utajiri. Kwa mfano mtu ambaye kama ni fukara, fukara kabisa, tukampelekea unga zikazidi. Zimemzidi siku hiyo, naye pia afaatoe. Naam. Mbona nimeshasikia Sheikh Fleni akisema ukitoa zaka si lazima tu iwe ile iwe chakula, hata kutoa ile mawe barabarani simuumize mtu pia ipate sadaka. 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 Sasa
swadaka. Na ndio hapa tunafaa, na mimi napenda kuzungumza hapa kwa sababu tukifanya kipindi kama hiki nikwambia kwanza watu wengi sana katika chuo kikuu huwa wamekaa wanatuangalia kwa profesa. Alhamdulillah tunapata faida kila mahali. Unajua ndugu zetu ambao kama sio Uislamu wa Kristo wana kitu inaitwa tithe. Ni vizuri tuzungumze hili ndio waelewe sasa. Ile fungu la 10. Sasa waislamu tuna vitu vitatu, vinne, tabia za vinne. La kwanza ni zaka. Zaka haitolewi isipokuwa kwa mtu ambaye amefikisha kitu kinaitwa nisab, kiwango. Ima ni pesa zimetimia, ama unaangamia nyingi, ama mbuzi wengi, ama ng'ombe wengi. Ndio unatolea zaka. Tena lazima zizungukwe na mwaka mzima na si lazima Ramadhan. Umeelewa? Ile siku ume break even ya kutoka kwenye maskini. Utakuwa unajihesabia kutoka sasa mpaka kwa kujua utatoa tena zaka. Na unajitolea wewe 2.5%. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri sana wallahi. Atupenda. Ukiwa na milioni moja 2.5% ni pesa ngapi? 25,000. Yaani waweza kutoa 25,000 kweli kama una milioni moja? Unatoa kwa salary yako ya kila mwezi hapo? Hapana. Hapana. Unatoa kwa pesa ambazo kwamba ni kama savings na investments. Kwa hivyo si salary. Yule ambaye anatoa katika kila mwezi 2.5% hawezi yule... kila mwezi ni mwaka. Kwa hivyo kwake itahesabiwa ni zaka ama itahesabiwa ni sadaka. Sasa hiyo ni sadaka. Sadaka ni ile ambayo kama umeamua kumpa mtu yoyote. Hiyo sana ni sadaka. Na haina kiwango, ni upendavyo. Alafu kuna sasa zakatul fitri ambayo kama ni ya Ramadhan. Na hiyo ni kila mtu. Alafu sasa naongeza kitu kingine ambao kama sasa ningependa sababu hii ni idhaa ya Kenya nzima na dunia nzima. Kuna kitu jamaa huitwa Mashia wanaita homes. Homes sasa ile kwa sababu masharifu hawali zaka. Sasa wao toa homes upewa wale masharifu wao. Nimefanya bidii ndio mtu watu waelewe waseme na mchakando. Hivi kuna kimoja ambacho kimenijia kile hivi sasa. Kutoa zaka katika himaya za Kiislamu ndio yamaanisha kuwa yaweza kuwa inalinganishwa na kulipa ushuru katika nchi zisizokuwa za Kiislamu ama hailinganishwi. Naam. Kutoa zaka ni hivyo hivyo. Lakini lengo kubwa la zaka ni kutoa watu kwenye umaskini. Na hili ndio jambo ningependa matajiri wanisikize. Nimezungumza matajiri wengi Kenya alhamdulillah, wengi marafiki zangu kwa sababu wananishimu sana. Na nimewaambia kutoa milioni moja. Kisha unawaita watu 1,000. Unawapa kila mtu 1,000. Haijatosheleza. Si zaka. Zaka ni nije nikwambie ndugu yangu Abdul Razak. No, atsumbuka sana wewe. Hebu niambie biashara gani ya kufaa. Uniambie biashara gani inonifaa mimi. Ni labda kuuza mabuyu. Lakini mengi si ile ya kuzuvoka, si mambo ya hawking. Yaani zaka ni lengo lake ni kutoa mtu kwenye ufukara. Na hii wahindi watumia pia sana hii. Tunampatia huyu ndugu yetu kama tuseme 200,000. 200,000 inatosha mtu Kenya kutoka kwenye ufukara kuwa milionea baada ya miaka mitano. Bora uwe focused. Na ukipewa mara moja. Awe pia na busara. Awe na busara na awe disciplined. 200,000 nimeona wengi. Sababu kuna kipindi nimeona kifanya katika idhaa fulani kuhusu biashara ina zaidi ya watu 50 ambao najua leo ni mamilionea kupitia hicho kipindi peke yake. Mashaallah. Sasa kwa hivyo hiyo ndio zaka. Kwa hivyo yule mwenye milioni moja alifachukua watu kama labda watano peke yake awape 200,000. Mungu atamsamea wengine. Hao wengine aweke pesa kidogo tu ile. Akishampa huyu sasa naye huyu naye tuamngojea mwaka miaka mitatu inaokuja. Tuamwambia Abdul Zaka mvipi bwana? Njoo katika pool yetu ya zaka tusaidie. Ndio maana ya zaka. Ile watu kwa milangoni kwenye makampuni akipo shilingi 2,000, hiyo si zaka. Ni sadaka. Ni sadaka. Kwa hiyo ukitoa zaka ukianza na familia yako ile watu wa karibu pia inakubalika tu. Ndio bora zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwambia kile unapoanza kitu uanze na familia yako waswahibi bil jamb. Kumbuka hata Mtume Muhammad SAW alipoleta risala ya Uislamu alimpelekea nani? Alimpelekea mke wake. Aliambiwa andhira ashiratak alaqrabin wa hufishe na tadharisi watu wako wa nyumbani. Na ndio maana ukuta Mtume Muhammad SAW Fatima Zahra Khadijah al-Kubra al-Hasan al-Husayn Sayyidina Ali ndio watu wa kwanza kupata Uislamu wa kisasawa sababu ni watu wake wa nyumbani. Naam. Ndio kasabako akina Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Uthman na wengineo. Hata vile pia kukiteremshwa aya kuhusiana na
wanawake ambao wameamini katika Uislamu wakiambiwa wajitande pia ilianzishiwa kule nyumbani kwake Mtume. Naam, ilianza kwa wanawake, yani saa an-nabii. Enyi wake wa Mtume. Naam. Kwa hiyo wale ambao wanatoa zaka alafu wanaacha familia, maybe kuna wale familia ambao wanataabika kweli. Alafu wanachukua hela wanapeleka kule nje kwa watu wengine. Hiyo inakubalika kweli? Hao wamekosa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu muhimu kama kuunga uzao. Lakini kuna watu ni kama wamelaaniwa. Mimi nitakwambia kabisa. Usilaumu mtu tajiri ukimwona ndugu yake ni fukara. Tunao pia mandugu. Umejaribu mtu kumsaidia, unampa laki moja, aja baada ya siku tano aregarega, waelewa? Aregarega tajielea. Utamfanyaje mtu kama huyo? Pesa zako zote amezinywa. Ameshikana na kina Fatima na kina Waidhera na nani? Wewe umezichumukia miaka yote, utamfanyaje mniambie ndugu yangu? Hapo kweli itakuwa kwanza utapata na ghadhabu sana. Hapo ndio nazungumza. Kisha nitamnyima, sitampa. Kwa hivyo mimi na wahusia wote wanaosaidiwa ni watu. Ukisaidiwa ni mtu pesa zake, itakuwa atakuwa proud akikuona ukiwa tajiri. Ninafurahi sana unapozungumzia kuwasaidia maskini haswa ambao wako katika manyumbani kwetu. Lakini kuna hili swala ambalo linanijia la watu kukusanya matajiri wengi kisha wakawaleta sehemu fulani na kuwafuturisha. Matajiri au maskini? Wanaokusanya matajiri na kuwafuturisha matajiri. Hapo hukumu inakuwa ni vipi? Hukumu hiyo ni sadaka. Unajua sadaka pia matajiri wafaa kuwekwa pamoja. Ndugu yangu, mimi matajiri nawajua wengi, nawajua. Matajiri ni watu matata sana. Unajua kuna mahala mtu fika katika dunia akapata pesa, akaanza kuona kama yeye ni Mungu. Wallahi ufika mtu anaona kama yeye ni Mungu, hajui shida yoyote. Kwa hivyo watu kama hao sasa ndio ni vizuri wako kando mahali watolee mawaidha. Na mara nyingi akikutana pia unitaji mara kadhaa kuwazungumzia. Lakini kuna kule kufuturishwa ambao matajiri wanakusanywa kisha wanafuturishwa katika sehemu, yani utajua kile ambacho nakileta hapa. Nimeelewa sana. Ni kuwa maskini hawajaitwa katika ile iftari. Kisha katika ile iftari kunaitwa vyombo vya habari, wanapeperusha kuwa tumefuturisha mtu fulani, mtu fulani, majina sitayataja. Kwa hakika hilo ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa sana. Uislamu umeanza kukosa maana siku hizi. Unakuta saa zingine iftari inafanywa katika hoteli za kifahari. Per person, mimi nishachungulia kwa figure, per person mtu anakula sahani ya shilingi 6,000. Subhanallah. Hebu eka tu watu 500 na lazima watu waende, sababu ilikuwa ni kampuni kubwa ama nini? Itakuwa ni 300,000. Hizo hapana ndugu yangu. Wewe umesahau sababu. 6,000 mara 500. Hiyo itakuwa milioni 3. Naam. Nataka kuhesabu ndugu yangu, utakuwa ukisikia hesabu kama mimi utakuwa tajiri. Inshallah itabidi nikufuate. Hizo milioni 3 zingeitwa maskini kama 100. Wapewe kila mtu laki moja, wangetu watu 100 kisha pale wapatiwe watu 50, kila mtu apewe 30,000. Wallahi hawa watu kutoka Madhare, kutoka wapi, mwaka unaokuja wallahi wengine wangetoa zaka. Wengine wangeweza kutoa zaka. Kwa hivyo haya ni mambo tutaka kuzungumzia, tuache kuyafanya. Ukialika matajiri kwenye iftari, watawaje walipe wao, si uwaite wale. Wakati tulipozungumza wiki iliyopita, tulitaja kuwa unapofunga, ama sijui kama tulitaja wiki iliyopita, lakini kuna mtu ashaniuliza, wakati unapofunga wafaa kutamka kuwa nafunga ama sifungi? Kisha nikamwambia kama wafunga si lazima utaje, lakini akikujia mtu na chakula akakwambia, ndugu yangu bana, naona chakula kinakuwa kingi, naomba pia nawe kuchukue, kisha ukimwambia pale nafunga, yakubalika? Hapo kitu ambacho nilikuwa nakusudia kumwambia ni kuwa haifai mtu kufanya kitu kwa kuoneshana. Sasa somo la ria kwa wale watu ambao wanafanya ibada mara kufuturisha matajiri kisha inaonyeshwa kuwa leo tumefuturisha matajiri, hukumu yake ni gani hasa? Unajua ndugu yangu na watazamaji, hakuna kitu muhimu duniani kama nia. Nia ndio muhimu. Itegemea wameka nia gani kukusanya wale matajiri. Lakini unajua Ramadhani huwa ni mwezi wa mambo mengi. Mimi huambia watu ukitaka kuomba Waislamu pesa, waombe Ramadhani. Wallahi mimi huambia watu hapo hujakosea. Usipoomba Ramadhani, usipopewa, kama wewe una shida ya school fees, ikifika siku hii kama hujapewa, sahau. Ikiwa mgonjwa wako hospitali, ana bili ya hospitali,
sahau. Ikiwa nyumba ya mayatima sahau, diyo na Ramadhani hii kumekuwa na michango ya nyumba za mayatima zaidi ya 10, na za mashule zaidi ya 20, mm-hmm. za misikiti zaidi mpaka jana kulikuwa nao na juzi, na kesho tutakuwa nao wengine mahali. Mm-hmm. Kwa sababu Ramadhani watu wana imani sana. Ramadhani kisha Fatma, kama hujapata kwa mtu unayemkusudia, sahau mpaka Ramadhani ijayo. Sijui imekutuma nini ukamwambia Fatma akikosa kwa ile ambayo alitarajia. Nitaachia hapo tu. Nitaachia hapo hapo tu. Sasa Sheikh, tuzungumzie watu ambao wanafaa kukusanya hii zakatul fitri na watu ambao wanafaa kupewa zakatul fitri wakati ambapo inagawanywa. Ni watu gani ambao wanafaa kukusanya? Watu wanaofaa kukusanya zaka ni agents. Qur'an katika mambo ya zaka, katika watu wanaofaa kupata zaka, katika watu wametajwa, wala amilina alaiha, wali kuzitumikia zaka. Hilo jambo limenipata mimi mara nyingi, kwa kuwa nimepewa labda milioni 3 nitajiri fulani peleka mji fulani, napewa kila Ramadhani, chukua milioni 2 peleka mara fulani na beba. Kabla hujaendelea sasa pale, kabla hujaendelea Sheikh, wakati unapoenda kugawa hii zaka ambayo umepokea zakatul fitri, wakati unachukua yako ukijigawa wewe mwenyewe kama wale ambao wameshughulika katika kuikusanya, utaweka hadharani ama hutaweka hadharani? Ni vizuri, lazima uweke hadharani, uambie watu nimepewa milioni 3 mtajiri fulani, na mimi ndio naenda kumfuata hata alikuwa ana 100. Sasa tunapata matajiri, sisi tunamwambia mzee, bwana mbiku wewe hizo pesa leta. Naam, wajua Qur'an wala kitabu cha ajabu sana, ili mwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakihim biha wa tusalli alaihim inna salaka sakanu lahum. Chukua hata ukija kukumbuka wakati Hussein na Abu Bakar radhiallahu anhu aliwafuata wale matajiri. Kuna jamaa alikuwa maskini sana, fukara bwana. Naam. Akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi fukara naomba. Mtume akakataa kuomba. Na jana nimeambia vijana Jamia Mosque, leo nimeambia Mtia za Ali Masjid, mimi sitaki kijana aje kuniomba. Hao vijana waombaomba ni tabia mbaya. Niambie Sheikh Hassan, nitafutie kazi. Unajua matajiri, nitafutie kazi. Naam. Fulani, nitafutie kazi. Niko kazini. Jana nimetoka machozi, kuna kijana fanya kazi mahala, akaniambia Sheikh, naomba uniombe promotion kwa bosi wangu. Nikashika simu pale pale, kambia niko msikitini na kijana fulani afanya kazi kwako, aomba promotion. Akaambia Sheikh, wallahi hiyo nishapitisha. Ndio furaha yangu. Sasa huyo atakula miaka yake yote. Sasa vijana wapiganie kutafuta kazi, si kuomba omba. Nafikiri tumeelewa ndugu yangu. Kwa hivyo kitu mko kama tafaa kufanya ni kuempower watu. Ndiyo jambo la muhimu zaidi katika masala ya zaka. Huyo bwana alipomwomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema apewe zaka. Na angalia hikma ya zaka. Fatima, nakwambia ni pole kwenye televisheni na ndugu yangu. Zaka utolewa mnyama wa kiume au wa kike? Ikiwa ni mnyama unatoa, unampa mtu wa kike au wa kiume? Wa kiume. Wa kike. Mbona si wa kiume? Haifai kutoa zaka mnyama wa kiume. Unampa mtu mnyama wa kike ndiye ndiye akazae. Ah, kweli. Ndio apate. Kweli. Zaka usisahau, na kukumbusha mpendwa mtazamaji, usitoe ng'ombe mwanamume, ngamia mume, hiyo si zaka. Ndio kitu zote mbili. Ah, wewe toa mbili, hiyo mbili ni sadaka. Sasa unampa mtu. Naam. Kwa hivyo unampa ya kike. Huyo jamaa akapewa mbuzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi alikuwa msikitini kila siku, ndio mtu wa kwanza msikitini. Alipo baada ya muda alipopewa mbuzi, zikaanza kuzaana pale Madina. Naam. Zikawa nyingi. Akawa alikuwa akitoka kienda kuzifunga arudi msikitini. Ikawa saa zingine haonekani swala, aiwakosa swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuuliza siku ile mwanzo. Naam. Ni kuombe Mungu akusaidie maisha ama utakani? Anasema mimi nataka utajiri. Akaulizwa mara tatu, yasema utajiri, utajiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu mzuri, akampa kile ataka yeye, utajiri, akapoa mbuzi moja. Naam. Hizo mbuzi zilikuja zikazidi Madina, akawa sasa hata swala haonekani. Ikafika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafa, kuna baadhi ya watu wasema hata labda mazishi ya kuwahi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Aliugura mji. Wakati Hussein na Abu Bakar radhiallahu anhu, wallahi alikataa kutoa zaka. Akasema hii nilipata kwa akili yangu. Hussein na Abu Bakar radhiallahu anhu alitumana huyu mtu ashikwe na lazima atoe zaka. Naam. Na hilo liko kwenye zajulikana katika mpaka hadithi. Kwa hivyo tajiri, ikiwa twajua ana pesa, lazima tumlazimishe kutoa zaka, kwa sababu zaka si pesa zake. Zaka ndio sikia watu waswahili zitahagala. Ni haki ya Mwenyezi Mungu kwa maskini. Na ikiwa una pesa na utoi zaka,
wallahi utakufa fukara ama kizazi chako kitakuwa mafukara. Lakini shehe, kuna wale watu ambao wanatoa zaka, wanatoa watu kwa roho moja. Na kutoa zaka unajua hao watu ambao wana hela zao hawajui zipeleke wapi. Kwa hivyo wanachukua na mpelekea shehe fulani anamwambia sasa wewe unajua watu mmoja huyo watu. Lakini unapata huyo shehe akishazipokea zile vitu, yeye anachukua nyingi zaidi alafu anapo wale watu maskini. Hiyo shida iko sana. Iko sana hiyo shida baina ya mamshehe wengi na ni makosa. Ukipewa amana, timiza amana. Ule tajiri mwambie unaweza kukata kitu, akwambie la usikate. Mimi ule tajiri unipa pesa alhamdulillah sana kama mitatu, huwa ananipa yangu kabisa. Sheikh Hassan ni laki yako moja. Itakusaidia petroli yako Ramadhani hii mpaka mwisho na kwenda kupelekezwa zaka kule kwa watu, hii ni ya watu. Na hivyo ndio mimi naomba matajiri fadhali ufanye hivyo. Kwa sababu usipompa mtu chake atakata. Sheikh, kwa kifupi kitu cha muhimu sana ambacho ningependa ufafanue kwa kifupi kabisa kwa sababu muda tayari umetuishia. Naam. Watu gani ambao wanafaa kupatiwa zaka? Ni mafukara. Naam. Anaofaa kupatiwa zaka ni fukara. Zakatul fitri. Naam. Zaka na zakatul fitri. Kwanza zaka na zakatul fitri, fukara ndio wa kwanza. Unajua zaka kuna watu wengi, kuna karibu watu 9. Lakini katika zaka zakatul fitri watu wanaostahili zaidi ni mafukara, wale ambao kwamba unajua kuna tofauti ya maskini na fukara. Kiswahili ambao kwamba wanatazama, fukara ni mtu ambaye kwamba hajui atakula nini jioni. Naam. Hata kesho. Maskini ni mtu ambaye kwamba ana chakula lakini hana mboga, hana maziwa. Yeah. Kwa hivyo mafukara ndio upewa zaka. Wakimalizi wao ndio wanakuja maskini watu wengine. Naam. Shwari kabisa, kuna mengi ambayo ingekuwa vyema tukipata muda wa kuzungumzia. Najua kuna mengi ambayo ungependa kusema pia, sio? Ndiyo, ni na mingi ningependa kusema lakini nasema muda umetupa kisogo. Tayari muda ushatupa kisogo. Tutamatisha sasa hivi. Yani wewe ulitukosekania wiki iliyopita, tumekukosa sana na najua hata sasa hivi tukiendelea kama masaa mawili bado utakuwa unataka tuendelee pia, sio? Najisikia vibaya kwa sababu tumemaliza haraka. Naam. Na shehe pengine alikuwa na mengi zaidi ya kuambia watu. Mimi nina kimoja ambacho ningependa kuambia watu. Ningependa kwanza kuwashukuru wale ambao wametutazama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu pia ningependa kuwaambia kuwa tuna mengi ambayo tumeyapangia baada ya mwezi huu, kwa sababu ni kipindi cha Kiislamu ambacho tumekusudia kukuwa mengi. Wewe ambaye ni Muislamu na pia usiyekuwa Muislamu, ungana nasi pia wiki ijayo na siku zingine baada ya Ramadhani ili tupate kuelimishana inshallah na kuburudishana kwa kasida. Nimesahau ningewaambia watu tuendelee hivyo hivyo. Unajua katika mwezi mtukufu Ramadhani tunasali kila siku, wanakuwa wazuri, wanasaidiana. Sasa sisi kama Waislamu tuendelee na hiyo tabia, hata kama Ramadhani imeisha tuendelee hivyo hivyo. Na siku ya Eid ndio hiyo siku nzuri zaidi ya kutembelea familia, ya kutembelea watu hospitali, na kutembelea wale kwa katika makaburi kwa ajili ya Fatiha. Kabisa. Kwa hivyo zote nimefanya nini? Nimeshika sikio moja. Tuwe wenye kuzingatia na tuongeze imani na tuzidishe inshallah mpaka Ramadhani itakayofikia, ndio Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini an-nashidi bado tuendelea, bado tuatamba. Kauli ya mwisho tafadhali. Kauli ya mwisho ningesema jiunge nasi tena wiki ijayo, ndio sio mwisho wa an-nashidi. Pia tutakuwa tunamwalika shehe hivyo hivyo inshallah. Anatufungua macho. Na mengine ambayo tumeyakusudia ambayo ni hatutayataja, wakitaka kujua wakuja waone surprise ambayo tumewaandalia inshallah. Wale ambao wamekosa kunini kuangalia kipindi hii watapata kwenye YouTube na pia wataipata pia, tufuate kwenye Facebook, gonga like, gonga follow upate kupata maelezo ambayo tunayatoa pale inshallah. Mimi wako Abdulrazak Ingutia. Na mimi pia Fatma Yakub. Na tumekuwa na shekhe wetu Sheikh Hassan Kinyo Omari. Nimesahau Dr. Sheikh Hassan Kinyo Omari. Yote ni sawa inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'asalam. Shukran.